Bondo oye! Raila Odinga oye! Kenya oye! Mheshimiwa Raila Odinga pamoja na familia, ndugu waombolezaji wote walioko hapa Bondo na kwa nchi ya Kenya yote, mimi naitwa John Pombe Joseph Magufuli, waziri wa ujenzi kutoka Tanzania. Tumefika hapa jana pamoja na ujumbe wangu wa watu 13. Tumekuja kumpa pole Mheshimiwa Raila Odinga pamoja na Wakenya wote. Mheshimiwa Rais Jakaya Mlisho Kikwete anawapa pole sana wananchi wa Kenya, lakini anaipa pole sana familia ya Mheshimiwa Raila Odinga kwa kupotelewa na mtoto wao mpendwa Fidel Castro Odinga. Kijana huyu, kama mlivyohudhuria wananchi wengi hapa leo katika mazishi yake, inadhihirisha jinsi alivyokuwa anapendwa na wananchi wengi wa Kenya. Na mara nyingi katika maandiko matakatifu yanasema sauti ya watu wengi ni sauti ya Mungu. Kwa vile tumeweza kuunganika wengi hapa kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kuomboleza kifo cha mpendwa wetu Fidel, umoja tulioonyesha hapa ni vyema tukauzingatia umoja huo ndani ya Wakenya wote. Mungu ni mwema. Erokamano, asanteni sana. Kwa ndugu zangu wote wajaruo ya ore ya ngima, wachimadara, machigina, poreni sana. Na Mungu awabariki sana, asanteni sana.